Nimetumia zaidi ya milioni 270 kwenye matangazo na nimetengeneza na timu yangu zaidi ya video za matangazo 570. Na pia tumefanya kampeni zaidi ya 1000 zimetusaidia kuwatengenezea wateja wetu zaidi ya bilioni 4 za mapato. Leo nitaenda kuambia njia au process ya kupata wateja au leads wengi zaidi ambao utaweza kuwapa sales team yako. Kama unaingiza kuanzia milioni 100 kwa mwezi na una timu ya sales na unataka kuongeza mauzo yako kwa kuongeza wateja wako, sikiliza video hii kwa makini. Kwanza ni kuanza kwenye matangazo. Ni matangazo gani ambayo unafanya? Ukiwa unatafuta leads au ukiwa unatafuta kutengeneza sales kupitia matangazo, kuna matangazo ya aina mbili. Kuna matangazo ya direct response na kuna matangazo ya awareness. Matangazo ya direct response ya moja kwa moja yanaleta wateja moja kwa moja. Matangazo ya awareness, matangazo ya kufanya branding. Kwa hiyo cha kwanza, achana na matangazo ya awareness, especially kama unafanya chini ya milioni 200 kwa mwezi. Focus na matangazo ya direct response, matangazo ya moja kwa moja. Pili, hakikisha kwenye tangazo mpaka kwenye landing page, iwe ni landing page au sehemu yote ambapo wateja wako ambao wanakuwa na land, unakuwa umeongelea kitu kimoja peke yake. Nitakupa mfano kuachana na matangazo kwenye upande wa watu wanaofanya biashara za niches. Yani nikisema niches ni kwamba mtu ambaye anauza kitu kimoja kwa mtu mmoja. Biashara ambazo zinafanyika kwa niches waga zinafanya vizuri sana kwa sababu zinakuwa ziko ni expert type of business ambazo zimefocus kwenye kitu kimoja. The way sasa kwenye matangazo yako pia yakiwa yamefocus kwenye kitu kimoja, unaonekana ni mtu ambaye unafahamu kitu unachokifanya. Kwa mfano, mfanye tangazo ambalo unaongelea, let's say wewe unaweka CCTV camera, unaongelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho CCTV camera. Alafu mtu anakuja labda kwenye landing page au kwenye website, anakuta kuna electric fence, anakuta kuna motor gate na vitu vingine kwenye hiyo landing page moja ambayo umeweka tangazo la CCTV camera. So kinachotokea ni kwamba mteja anashindwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo anaona vitu vyote na anataka kuchukua vyote na hawezi kuafford vyote kwa muda huo. Kwa hiyo anafikiria kwamba anataka hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba vyote anaviacha, hata kile kitu ambacho kimemleta labda CCTV camera. So kinachomaanisha ni kwamba utaanza kufanya matangazo ya direct response na unafanya tangazo ambalo utaongelea kitu kimoja peke yake, na landing page yoyote au sehemu yoyote ambapo mteja atafika na utaongelea kitu kile kile. Unakupa mfano wa 2.1% ya advertisers au kampuni ambazo zina advertise vizuri na 99% ya kampuni ambazo zinafanya vizuri kwenye advertisement. 1% ndio utaona mtu ana advertise kitu ambacho ni kimoja. Wanaongelea labda wanatengeneza swimming pool, watasema tu tunatengeneza swimming pool. Tunatengeneza swimming pool kwa vifaa bora, watatoa statistics za swimming pool, watatoa facts, watatoa vitu vyote. Na ukija kwenye page zao kwenye website utakuta unaongelea swimming pool, swimming pool, swimming pool, swimming pool, swimming pool. Alafu nitakupa mfano wa 99% makampuni ambayo yana advertise vibaya. Utakuta tangazo mtu anasema tunafanya plumbing, tunafanya gardening, tunafanya cleaning, tunatengeneza swimming pool, tunauza chemicals, tunafanya welding, kila kitu wanafanya kwenye tangazo moja. Inawezekana ni kampuni ambayo au ni group of companies ambazo zinakuwa zinafanya vitu vingi, lakini ukiwa umeshasema kwamba tunafanya hichi, unaonekana sio expert, unaonekana ni mtu ambaye unatafuta hela. Kwa hiyo by default mteja wako utakuwa umemfukuza. Ulifikiria kwamba nitaconverge information zote ziwe kwenye nani moja, lakini ubongo wa binadamu ni mdogo kufikiria vitu vyote kwa wakati mmoja. So kitu kinachotokea ni kwamba unapoteza hata kile kitu kidogo ulichokuwa nacho. So kitu gani cha kufanya? Ni kutangaza kitu kimoja. Uwezo kuwa expert kwenye kila kitu. Kama unaumwa uko hospitali alafu unakutana na daktari na unataka kufanya operation, unakutana na daktari anajitambulisha kwamba mimi naitwa Eric, ni daktari bingwa wa mifupa, lakini pia nafanya operation, nafanya masikio, unagundua kwamba hata huyu sidhani kama anaweza kunifanyia operation yangu ikawa successful. Na the same way uko unafikiria kwenye upande wa pesa ya mteja wako, ashumu wewe ni expert. Na kama ni expert anataka asikie tatizo lake tu linaongelewa, especially tatizo moja peke yake. Sasa ukishasema tena unafanya hichi, unafanya hichi, unafanya na hichi, unaonekana wewe sio expert, ni mtu tu ambaye una jump kwenye every opportunity ambayo unakutana nayo hapo mbele na unataka ku make money. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo jitahidi kustick kwenye niche moja. Imeshindikana kustick kwenye niche moja, kama inawezekana it's good kwamba mimi na save hawa watu fulani. Pia jitahidi kwenye kuadvertise, una advertise kitu kimoja peke yake. Kama ni tangazo la CCTV camera kwenye landing page na kwa CCTV camera, kwenye sales process yako na sales pipeline yako na kwa CCTV camera period. Ni kitu kimoja tu ambacho utakiadvertise. Hiyo ni namba moja. Process ya pili ni media buying au kurusha matangazo ambayo umeshatengeneza. Meta ads ni kama Google ads kwa Facebook na Instagram. Lakini watu wengi wanafanya boost post. Boost post sio matangazo. Boost post ni post iko pale, umepost, unaipost iende kwa watu wengi. Hayo sio matangazo. Hiyo ni umelazimisha post ionekane kwa watu wengi kwa sababu una hela. Ndio kitu unachojaribu communicate. Lakini matangazo, Google Ads kuna system yake ya kufanya Google Ads. Meta Ads kuna system yake ya kufanya ads ambayo ni matangazo purely. Ambao unakuwa unafanya campaign, unaanza campaign, unaweka objective ya campaign au nisema objective au dhumuni la tangazo. Nikisema kwenye dhumuni la tangazo unaongelea kwamba kuna watu wanafanya matangazo ili wajulikane au product zao zifahamike, na kuna watu wanafanya matangazo ili wauze, kuna wengine wanafanya matangazo wapate traffic, wapate watu wengi wa kuvisit sites au wa visit pages na nini. Kuna wengine wanafanya matangazo ili wapate leads. Kwenye Meta Ads kila kitu utakula pale kwamba categories unataka kufanya matangazo la nini. Kwa inaweza ikawa ni rahisi kucategorize. Tena ukija kwenye upande wa kufanya matangazo, nitakupa hizi baadhi ya technicals ambazo unaweza kuzitumia.
wakati unaanza kufanya matangazo. So utafanya tangazo la kwanza ambao usually waga tunaitaga trial au test ad. Fanya tangazo la kwanza la trial. Lengo la kufanya tangazo cha kwanza ni kupima kama tangazo linafanya vizuri in terms of gharama ndogo, cost per lead au cost per messaging au cost per result. Niseme tangazo halikuli gharama kubwa, budget kubwa. Unaweza ukawa unaona kwamba na struggle when it comes to nikisema kwamba budget na nini, lakini kuna mtu anafanya tangazo ambalo kwa kupata mteja mmoja anatumia $1 na kuna mwingine anapata kupata mteja mmoja anatumia $0.1 ambayo ni 10 times way cheaper, yani ni mara 10 nafuu kwa tangazo la kwanza. Kwa mtu anakuambia kwamba mimi nafanya tangazo tu naikaga hela, lakini hajui anapoteza shilingi ngapi. Umeona? Na mtu mwingine ambaye anajua kwamba kila mteja wangu mimi ni kiasi fulani, kwa hiyo nikiweka shilingi ngapi na napata shilingi. Kwa hiyo mtu ambaye anawekaga tu hela, hata siku anatangaza bovu, hata jua kama ni tangazo bovu, anasema tu kwamba nimeweka hela leo sijapata hela. Ndio maana wafanya biashara wengi wanakuwa kama superstitious, wanafikiria kwamba leo nimeweka tangazo sijapata bahati na nini na nini. Lakini ukweli ni kwamba umeweka tangazo haujajua namba zako. Ukiweka tangazo ukishajua namba zako, tangazo lilikuwa lifanya vizuri, unajua kabisa bana, mimi matangazo yangu average ya cost per lead, cost per messaging, gharama mteja wangu mmoja waga ni kiasi fulani. Kwa hiyo isipopata kiasi fulani inamaanisha kuna kitu hakipo sawa. Sio, hakuna uchawi, hakuna masuala ya umelogwa, inamaanisha kuna namba hazijakaa vizuri. Na kama namba hazijakaa vizuri, utaenda kuangalia wapi? Utaangalia hook rate, utaangalia hold rate, utaangalia cost per click, ambazo ni technical terms ambazo tunazitumia kwenye kuangalia kwenye meta ads kama matangazo yanafanya vizuri au hayafanya vizuri. So ukishafanya trial ad au tangazo la kwanza ambalo umefanya kama la jaribio, lile tangazo lako umeliweka mwanzoni kama la jaribio, unaweza ukaliacha masaa 24 au masaa 48. After hapo unakuja kuangalia cost per result au gharama kila mteja mmoja in terms of cost per lead au cost per messaging. Ukishaangalia hapo, unaanza sasa kurudi kwenye numbers. Mnaingia kwenye drawing board kwamba okay, let's say cost per lead yetu, namba ambayo napenda kuitumia ni $0.1. Tuna sales team ya watu 3 mfano, na kila mtu mmoja anataka apate leads 100 kwa siku. So tunapiga $0.1 mara 100, tunapata $10 mara 3, ambapo ni kwa kila sales person mmoja, kila mmoja anapata $10. Kwa hiyo unapiga $10 mara 3, hiyo inakuwa $30. Hiyo inakuwa ni gharama ya kila siku ya kufanya matangazo ya kupata leads 100 kila siku kwenye pipeline yenu. Hiyo gharama ambayo nimesema sio kwamba ni uniform, ambayo ni gharama ambayo kila mtu ataipata, hapana. Gharama zinatofautiana kwa sababu biashara ni tofauti, walengo ni tofauti. Nakupa mfano. Kama unafanya biashara ambayo wateja wako ni watu wenye magari, ni tofauti na mtu ambaye anafanya biashara ambayo wateja wake ni watu wenye nyumba. Na ni tofauti na mtu ambaye anafanya biashara ambayo wateja wake ni wafanya biashara. Tukipiga mahesabu ya statistics ya watu ambao wanamiliki nyumba, inawezekana ni wengi zaidi ya watu ambao wanamiliki magari, na watu ambao wanafanya biashara ni wachache zaidi ya watu ambao wanamiliki nyumba na magari. Na tukisema unafanya product ambazo hazihitaji kuwa mtu anamiliki gari, anamiliki nyumba, anamiliki chochote au biashara, kufanya biashara ya consumers, yani unauza product ambayo ni consumer yote anaweza kunini, audience yako pia inakuwa ni wengi zaidi kuliko mtu ambaye anafanya na wafanya biashara. Mtu ambaye anafanya B2C au business to customers, wateja wake ni wengi zaidi kuliko mtu ambaye anafanya business to business au B2B. Kwa sababu wafanya biashara kwenye kundi la watu 10,000, wafanya biashara wanaweza kama 100. So ukipiga mahesabu ya hivyo, kama unafanya matangazo alafu huyu audience wake ni watu 10,000, wako ni 100, gharama zenu haziwezi kufanana. Sio kwa sababu algorithm, sio kwa sababu ya Instagram hack au hashtag au chochote, ni kwa sababu wateja wako ni wachache kwenye hiyo niche ambayo upo, na huyu mwingine wateja wake ni wengi. So gharama ya kila mteja mmoja haziwezi kufanana, cost per lead au cost per messaging. So unaweza kukuta kwa watu ambao wanafanya B2B average yao ikawa ni 0.1 mpaka 0.9 au mpaka $1 au ngapi, na watu wanafanya B2C au business to customers ikawa ni 0.5 kushuka chini mpaka 0.2. Inategemea na biashara gani ambayo unakuwa unafanya. Kwa hiyo lengo la kusema kufanya trial ni kwamba gharama ya mtu ya biashara A haiwezi kuwa gharama sana na biashara B. Gharama yako ni tofauti kulingana na the way umeposition offer zako na mteja wako ni nani. Ukishapata gharama yako, then unarudi sasa kwenye board. So umeshaenda kwenye drawing board, umeshajua kwamba cost per lead, gharama mteja wenu ni moja ni kiasi gani, umeshafanya hesabu, ushajua kwamba unahitaji budget kiasi gani, then unarudi kwenye execution. Kwenye execution sasa unaanza kufanya matangazo yako kwa budget ambayo unaini. Kama ushajua budget yako na ushajua gharama mteja wako, utafanya matangazo to the point kwamba either timu yako sales itazidiwa au leads watapungua, then utaanza kufanya matangazo mengine upya. Then utaanza kufanya supply ya wale wateja au wale leads kwa kila mtu wako wa sales. Then sasa hapo mnarudi kwenye process ya sales. Sasa hapo tunakuwa tumeondoka kwenye upande wa marketing, tunaingia kwenye upande wa sales. So inategemea na kitu ambacho unakuwa unakiuza na service au na product ambayo unakuwa unaitoa, lakini nitatoa mfano ambao ni mrahisi zaidi, especially kwa watu ambao wanafanya call center agent, watu wa sales ambao wanafanya calls. Waga usually wanafanya kama call center. So kwenye call center watu wataanza kufanya discovery call, wataanza kuongea na wateja wale ambao wanakuwa wanapata na nini na vitu kama hivyo. Lakini
kwenye wale wateja ambao wanakuwa wanapata, kama timu yako ya sales ni ya kawaida, ni average, kuna uwezo wa close kuanzia 5% mpaka 10%. 5% inamaanisha wako vibaya. Inamaanisha 5% kwenye kila wateja, kwenye leads 100 you can close up to 5 deals, biashara 5. Lakini kama wateja 100 unaweza ku close mpaka 10%, inamaanisha ni 10. Kama timu yako ya sales iko vizuri, unaweza ku close up to 30%. Na don't get me wrong kwamba watu 100 kwenye 30% ya watu 100 ni watu 30. Lakini watu 30 yamaanishi ni kwamba kuna ulazima wa kwamba utaanza matangazo siku kwanza utauza watu 30. Kama umeweza ku close watu 30, inamaanisha kuna mtu ambaye atanunua leo, kuna watu 2 3 watanunua leo, kuna watu probably watanunua baada ya wiki 2, kuna watu watanunua baada ya mwezi, kuna watu watanunua baada ya miaka 2, as long as umekaa kwenye biashara muda mrefu. Na ndio maana watu ambao wanakaa kwenye biashara muda mrefu zaidi ndio watu ambao wanatengeneza hela nyingi zaidi kwenye soko. So ndakupa hii fact, ndio maana watu ambao wanakaa kwenye biashara muda mrefu mara nyingi waga wanafanikiwa by default, kwa sababu wamesha accumulate database ya wateja wengi na wamesha accumulate wateja wengi ambao tayari wanawaamini, na referrals pia, especially kama mtu ana product au service nzuri, sababu tayari anakuwa anatengeneza wateja wengi kila siku na anakuwa anapata referral ya wateja ambao anakuwa anatengeneza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo by default lazima mtu amekaa kwenye biashara miaka 5, miaka 10, miaka 15 lazima afike mbali. So tumemaliza sales, na sitaki kuingia sana kwenye sales kwa sababu hiyo ni process nyingine ambayo kidogo ni ndefu, ambayo utafanya kuanzia calls, kuanzia nini mpaka closing na nini, lakini nitakupa tu kitu kidogo ambacho kinaweza kaa kama bonus kwenye upande wa sales au sales tip. Baada ya sales kuna follow up. Follow up is very important. Follow up ni muhimu kuliko mnavyoreach out wateja mwanzoni, lakini kitu ambacho ni cha msingi naweza nikasema kwamba kuwafikia wale wateja ambao wamewacheki kutokea kwenye matangazo haraka iwezekanavyo. Hiyo ni kwamba mteja ameingia, umemcheki mapema, hiyo inaongeza high chances ya close any deal, kwa sababu pale anakuwa bado na emotions, bado anakuwa anakumbuka tangazo, bado anakuwa anakumbuka pain points zake zimeongelewa, tofauti na mteja ameona tangazo leo anakuja kutafuta after 2 days. Most of the people ni kwamba anakuwa tayari amesha consult baadhi ya advertisers wengine, tayari ameshaweza kupata room ya compare, bado hajapata pitch yako mapema na nini. Kwa watu wengi ambao wanafanya vizuri ni ambao wanafuata leads mapema iwezekanavyo. Then the second ni watu ambao wanafanya follow up. Then the third, kitu ambacho nitakiongezea ambacho watu wengi wanakiignore, watu wengi wanafanyaga sales zile za mwanzo, kitu ambacho ni tumeona katika watu ambao tunawafanyia marketing ambao wanafanya vizuri zaidi ni watu ambao wanafanya leads nurturing, ambayo leads wale umewapata mwanzoni na wamefanya biashara sasa hivi umeclose na nini, lakini kuna watu ambao watakuja kufanya maamuzi baada ya mwezi, baada ya miezi miwili, baada ya mwaka. Yani watu wengi wanakuwa wafanya maamuzi kwa sababu kuna swali lake kichwani kwake mnakuwa hamjalijibu bado, na mnaweza mkalijibu through sales au kwenye leads nurturing. Ambapo leads nurturing ni kama kusema kumuivisha mteja, ni kujibu maswali ya mteja ambayo yupo nayo kichwani kwake. Ni kwamba leads nurturing mtatumia nini? Kuna process ambayo tunayo ya kufanya leads nurturing, especially uko unafanya kitu kama branding, lakini ni kwa unaonyesha testimonials, ni kuonyesha watu ambao wamefanikiwa, ambao walikuwa na changamoto kama za kwake, ni kuonyesha namna gani studies, mfano case studies, kwamba huyu tumemtoa from X to Y kupitia hii. Kwa hiyo mtu anakuja kuona kwamba kama huyu mlimtoa hapa na mkampeleka hapa, kuna hii system yenu na mtu ni similar kama na mimi, kwa kumbe mimi pia mnaweza mkanitoa. So leads nurturing ni kitu ambacho watu wengi wakifanya, lakini ukikifanya kitakupa wateja wengi kuliko unavyofikiria, especially kwenye ile pipeline ya wateja ambao unakuwa bado huja close. Ukishamaliza leads nurturing, naenda kukupa kitu ambacho ni cha mwisho ambacho tuta finalize nayo hii video ya leo, ni conviction. Conviction ni belief, ni mtu anawezaje kuamini kitu ambacho anakiuza, product au service ambayo anakuwa anaiuza. Nitakwambia kwa nini. Changamoto ni kwamba watu wengi mtu unakuwa na hire sales team kwa sababu tu ni mtu ambaye anataka kufanya sales, au anaweza kuongea na watu, hata kama hawezi kuongea na watu vizuri unamhire kwa sababu unahitaji watu wa sales, hujawafanyia onboarding vizuri, hujawafanyia training vizuri, hujaset expectations vizuri, na pia the worst part ni kwamba haujamuelewesha, haujamsell wewe mwenyewe kwenye hiyo product au service ambayo unakuwa unatoa. Kwa hiyo anakuwa taamini, anakuwa anauza nusu nusu. Lakini ukimconvince, ukifanya sales na ukahakikisha kwamba mtu anauza kitu ambacho yeye mwenyewe anaweza kukinunua, utashangaa hata kama hana skills ataweza kuuza kwa ukubwa kuliko watu wengi zaidi, kwa sababu tayari anaamini. So when it comes to kwenye conviction, ni kwamba unahakikisha kwamba watu wako wa sales wamekielewa na wamekipenda na wamekiamini kile kitu ambacho wanakuwa nakiuza, to the point kwamba wenyewe wanaweza wakakinunua. Moja ya sales training ambayo ni nzuri, unaweza ukawapa watu product wakaitumia kwa muda fulani na ukajaribu namna ya kuwasolvia matatizo yako, au product wakaipenda wakaiamini. Na kama product mtu anaweza kumuuzia ndugu yake anampenda, au mama yake, au nani, anaweza kumuuzia mtu yule kwa sababu tayari anaiamini. Lengo ni kutengeneza ile imani, yani mtu akishakuwa connected na kitu ambacho ana nini, product ameitumia, by default huyo mtu anaweza kuuza kuliko watu wengine. Na anakuja mtu ambaye ni yuko very smart kwenye sales na nini, lakini product hajaiamini au service anakuwa hajaiamini,
hawezi akauza, kwa sababu mtu anaweza akawa anaongea, lakini watu waga binadamu tuna sense perceptions kwamba huyu mtu anataka kuniuzia, huyu mtu anataka kunisaidia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anamconvince kwamba anaamini kwamba hichi kitu kinafaa, huyu anaona bisa hapa huyu mtu ananisaidia, kwamba mimi hata kama usiponunua, lakini najaribu kuambia tu kwamba this is the best, yani hii ni kitu unaenda ukipoteza, umeona. Na mtu mwingine anakuambia kwamba nunua, unalipaje na nini, very cold, yani unaona bisa huyu kwamba nini. So hiyo ni sales tip ambayo naweza nikakupa. Unaweza uka train timu yako, ikasaidia kuongeza morale na ikasaidia kuongeza close rate ambayo mnaipata overall, kwa sababu tu sio skill, sio kitu chochote, lakini kwa sababu tu ameamini kitu ambacho anakuwa anakiuza. Kama umeona video hii ni helpful, tumie bosi wako, rafiki yako, mfanya biashara mwenzako, au mtu mwingine ambaye unataka imbenefit, au colleague wako. Ukitaka kupata content zingine kama hizi, follow Instagram, jina hilo hapo chini, Eric Global, au subscribe kwenye page for more contents like this.